Wapendwa watazamaji popote mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Karibuni sana katika Nasaha kwa Umma Show. Ikiwa pamoja nawe katika show kama hii, mpendwa mtazamaji, ni host wako Daktari Sheikh Wakili Hassan Kenya Omari, na kwa bahati nzuri wapendwa watazamaji, nimeweza kufuatana na wageni wawili mashuhuri, wageni ambao kwamba wamekuwa katika tofauti kwa muda mrefu, na mmoja wao ni mashuhuri sana hata kwetu sisi, ndugu Abubakar Farid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu Abubakar Farid ni mkazi wa kaunti ya Kitui. Bila shaka amekuwa akizunguka Kenya mzima kufanya kazi mingi, atateza kutuelezea baadaye. Na vile vile tuko ndugu yetu Peter. Kwa mtazamaji wetu na kwa ndugu wetu Waislamu, nashukuru sana kwa kuwa show pamoja nanyi. Asante sana. Mtazamaji, mada yetu ni youth inspiration without discrimination. Youth inspiration without discrimination ndio mada yetu kwa siku ya leo. Na nafikiri ndugu Abubakar Farid na ndugu Peter Mwema, tutaweza kuingia moja katika mjadala wetu wa leo ama mada yetu kwa siku ya leo. Tuweze kuuliza kwanza, what is mentoring? Mtu akisikia mentoring, what is mentoring? Mentoring, engaging in mentoring and youth inspiration is so vital, not only for their own benefits and well-being, but for the community they live in and for their day-to-day life basis. And since young people have the natural passion to make the world a better place, they need someone who can mentor them and guide them. Since most of them, they end up losing morale. Most of them wanaenda wanavunjika moyo, wengine wao pia wanataka kujitoa maisha, wengine pia wanajiunga na dawa za kulevya ambao haifai. Kwa hivyo vijana wengi katika jamii wamesaulika, na sisi tumechukua jukumu kwa kuwarekebisha vijana na kuonesha wale vijana kwamba tuko nao na tunaongelesha ili waweze kufikia malengo yao na mafanikio yao. Naam, shukrani sana ndugu. Kwa hivyo la muhimu ni kujaribu kusaidia wale vijana kuweza kama malengo yao. Ningependelea sana sasa kuuliza mtazamaji kuhusu ni sehemu mnakwenda kupatia hawa wa mentorship. Tutajie baadhi ya hizo sehemu. Sehemu ambazo sisi sana sana tunazungumza na vijana hawa ni kama mashule, colleges, pia tunaenda katika vipindi kama hapa Al-Huda, pia katika redio pia tunahostiwa, na pia sisi tuna host events ambao tunaita vijana pale, wanakuja na kwa bure, hawalipi chochote, na tunaalika pia wazungumzaji mashuhuri Kenya na wanapata kuongea na vijana. Ndio. Hawa vijana wanakuja vipi? Wanakuja wangapi? Na nini matarajio yao wakati wanakuja katika events kama hizo? Tukiita vijana kuja kwa event ama mahali kwa mkutano tumewaita, tunatangaza kila pahali, labda kwa ule mji ambao tupo ama mahali ambapo mji mwingine tuna ule mtu ambaye anasimamia huyo mji, tunazungumza naye, kisha tunatangaza, vijana wanakuja. Wakija, jambo la kwanza tuna make sure kana kwamba tumewaletea ujumbe mzuri, hasa kwa wale vijana ambao wana tabia ya kutukana wazazi wao, wana tabia ya kuchapa wazazi wao. Labda mzazi anakataa, mtu kama huyo tunamshikisha laini ya kuisha bure bila malipo yote. Kisha tunaangalia yule ambaye labda wale wasichana, kuna wasichana ambao pia wajiwezi. Tunafanya mpango, Mwenyezi Mungu anatujalia, tunawapatia zile sanitary towels, tunawapatia, kila mtu anapata 2 ama 1. Kisha tunamake sure kuna cha maji, si cha pesa, lakini wakati tumekusanyika pale, labda tu Mwenyezi Mungu akitujalia, tunapata ka lunch, tunaongea pamoja, tunawaelimisha jinsi ya kuenenda na maisha vizuri.
Kwa sababu watu siku hizi kila mtu anaenda maisha kitu pande yake. Tumia drugs, hayuko tena, mwingine hana mzazi, mwingine aliambiwa toka nyumbani kwenda kabisa tukuhitaji hapa. Sasa huyo mtu tunamrudisha, tunamwambia sisi kama vijana mwenzako ama sisi kama kijana mwenzako, sisi msichana mwenzio tunakuhitaji na tunakuonyesha labda sisi tumepitia kwa mambo kama haya ama tunaona pia labda vile maisha yako yamekuwa kiendelea vibaya. Alafu tukiongelea tunaona una nyota. Kwa nini tukuachilia? Sasa huyo mtu mnazungumza naye labda alikuwa anataka ya kitanzi anakubali kuacha kitanzi. Sasa hivyo. Labda yeye alikuwa kuchokora mtaani ameluza hapo na maisha. Ni kijana mdogo sana. Na kijana mdogo mtu ambaye ana miaka 25, miaka 20, miaka 19 akiwa kuhusu maisha hiyo miaka iko chini sana kwa mtu kama huyo kujisahau kimaisha. Sasa huyo tunamrudisha kwa laini. Asante sana. Ndio. Naam. Tungependa pia tuzungumzie baadhi ya changamoto ambazo kama mnakumbana nazo wakati mnafanya kazi yenu. Iko changamoto gani kama mnakumbana nazo? Changamoto kwa ya kwanza ama jambo la kwanza kwa mfano wakati ule tulikuwa tunapoanza wako wanatuamini. Labda unaona unatangaza kitu kama kile mtu anasema sasa hii nimesikia mentorship program hii ama vipi, mimi sijasikia mtu anaamka ni bure. Sasa ameanzaje kitu? Sasa ile kuaminika, alafu baadaye labda tu unaita watu wanakoza kukuja kwa sababu hawajaelewa kabisa hiki ili jambo ambalo linafanyika. Sasa wengine wanakushangaa, huu moyo umetoa wapi wewe kwanza wa kuita vijana wazungumzie. Labda watu wanakuja sababu tukiita event zinakuja watu 400, watu 300, watu 250, watu 100. Sasa si Mwenyezi Mungu. Ndio. Sasa wakija watu wanakuwa na mshangao ama labda pale mbeleni watu walikuwa na mshangao sana. Mjini wapi kwanza? Kuna maswali kila kitu maswali. Ndio. Sasa kutoaminika, lakini baadaye sasa tunashukuru Mungu sababu at least tunaenea maeneo kama haya kwa TV sasa kwa naye. Karibu sana. Sasa tunashukuru Mungu. Shukrani sana mtazamaji. Unajua wakati huu ambapo watu wamekuwa ndani ya COVID-19 mambo yamewapiga, inakuwa watu kuluzopo rahisi sana, lakini kazi yao mabwana imekuwa ni kuzunguka kuzungumzia vijana kutokufa moyo, kutokubali kurudi nyuma, na wanaenda vizuri sana vijana, na ndio maana tunawaita leo wapate kutusaidia. Sasa hapa tunataka kujua what are the benefits of mentorship program? Yani ni faida gani kijana anapata, mtu anapata anapoenda katika mentorship program? Faida kwanza kwetu sisi hatujapata faida ambayo naweza jivunia kuwa nimenunua gari au nimejenga nyumba, la. Lakini kupitia sponsors na watu binafsi ambao wananiunga mkono, na washukuru, wananiunga mkono ili mimi kutimiza ndoto hii na lengo hili kwa kufikisha ujumbe na kumenta vijana. Benefit ambayo vijana wengi ambao tumewasaidia, kuna vijana ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya. Kuna bwana mmoja ambaye tulimsaidia sana, alikuwa anatumia unga. Kijana yule alikuwa anatumia unga kwa sababu ya nyumbani, jinsi hali ilivyo nyumbani. Hawakuwa wanapatana na wazazi wake, hali ilikuwa ngumu. Sasa akakuwa anajiingiza katika ujambazi, anafanya ujambazi ili apate kununua unga ule. Lakini siku moja nikamwona yule kijana yule alikuwa na bidii sana. Anajituma katika kazi hizi za mkono, unamuona mara yuko katika mambo ya ujenzi, lakini baadaye mwishoni pesa zile azitumii. Mwili wake alikuwa unafaidhika juu hali vizuri. Kwa hivyo nikamkaribisha bwana yule karibu, tukaongea naye mpaka bwana yule akarekebika. Na hivi sasa bwana yule ukimwangalia hauwezi amini kwamba bwana yule alikuwa mathiriwa wa dawa kulevya. Tumemrekebisha na sasa nadhani amenunua pikipiki. Mashaallah. Anafanya boda. Mashaallah. Na hivyo ndo tunaambia vijana kuwa wanaweza. Kitu kidogo ambacho kinakurudisha nyuma usikubali. Kabisa. Usikubali kwa kuwa mtu akuunge mkono useme hapa nyumbani hawaniungi mkono. Kwa nini? Sisi tunakuhusia ujitoe na pia kwamba wewe kijana unaweza, na future pia haijaandikiwa mtu yoyote kwa kuwa ati wewe utakuwa na hiki na hiki.
ni wewe mwenyewe ujitume ili uweze kupata kichwa ambacho unakitaka. Na wazazi pia, ukimuona mwanao ana jambo fulani, muunge mkono. Ndipo mwisho usije mwanao akaenda akajiunga na mambo haya vikundi hivi, mara yao jambazi, ili kufata nini? Kufata ile lengo lake yeye mwenyewe analo. Kwa hivyo muunge mkono, mpe pesa, kama una uwezo mpe maoni, mpatanishe na watu ambao wanaweza kumsaidia, lakini usimuoneshe unyonge. Kwa hivyo vijana wengi wako na hiyo shida, wana unyonge, wanajiona kwamba hawapendwi, lakini sisi tumechukua jukumu hilo kuwaonesha wale vijana na kuwaleta karibu na sisi ili kuwarekebisha na kuhakikisha kwamba vijana wale wametimiza malengo yao. Naam. Kwa hakika vijana ni watu wanataka mwongozo sana. Unapoangazia kaunti nyingi leo hii, vijana wengi wameingia ulevi, wameingilia uasherati, wameingilia kula mgoka kwa kuruka kiasi, kunywa pombe bila kupita kiasi. Nini lengo lenu na mnapangaje kuwasaidia vijana kama hao? Sababu wakiendelea hivi, mtu akianza kunywa pombe akiwa kijana wa miaka 15, basi huyu maisha yake hakuna tena. Ikiwa ameanza kutafuna miraa akiwa kijana na 2, huyu basi hata mashini zake litakufa. Mnawasaidia vipi vijana kama afadhali? Na mnawapa nasaha gani pia? Kuna organization ambayo nilianzisha, lakini sijapata mfadhili ambaye ameweza kunifadhili ili ifanye kazi. Lakini inafanya kazi Kitui na ni watu wachache sana wameweza kufaidika. Inaitwa nini organization? Inaitwa Vijana na Sanaa. Okay. To contribute towards a better society. Kuchangia katika jamii bora. Na jamii, tunapokuwa na jamii bora ndo tunapoendelea na ndo tunavyo pia tunaendelea kustawi kama taifa. Na kama sasa hivi Kenya uchumi umedhoofika, kwa hivyo tunahusia sana vijana kujihusisha na biashara. Vijana ambao wako na talanta pia tunawasupport kwa kuwapeleka kwa watu ambao wanaweza wasaidia, ambao wametukubali sisi. Lakini hivi sasa organization ile haijapata mfadhili ambaye anaweza kuifadhili, maana lengo lake kuu ni kuenea Kenya nzima. Lakini imeenea kaunti chache majirani hapo. Hiyo ni Kitui, Makueni na Machakos. Lakini tunashukuru Mungu na kazi ambayo sana sana tunawahusisha vijana waweze kufanya ni kazi ya kilimo. Unapolima au talala njaa, utaisha kwamba kuna chakula katika meza. Na organization sana hiyo imehusisha sana na inapendekeza sana vijana wajihusishe na kilimo. Naam. Unasema kwa kuwa hii organization haijapata sponsors. Je, wewe umejaribu kuandika barua kwa sponsors alafu uonekane utajibiwa? Wewe umeweza kuandika barua kwa serikali kwa kama utajibiwa, ama umekaa unangojea? Kwa kuwa ni idea nzuri na hivi sasa mimi niko umri mdogo, si ati nimestawi vile, niko na mafanikio makubwa, lakini mimi bado ni kijana. Na Kenya na hii dunia sasa, unapompelekea mtu idea fulani, watu wengi wakiona ile idea kwamba ina matunda, watataka kukutumia. Mashallah. Kukutumia. Na kwa kuwa ile idea lengo lake ni nzuri, wengi watataka pia wafaidi, na wewe ni kuwa ni kufaidika, usaidie. Watu wengi nimeweza kuwafikia, lakini kila mmoja ninapomwendea anataka percentage. Sasa mimi nashangaa organization hii haijaendelea vizuri. Kama una uwezo unisaidie ili tuweze kusaidia jamii. Lakini wewe pia unapotaka kitu katika ile organization, unataka kusaidiaje jamii? Kwa hivyo haiwezekani. Na hivi sasa kuna bwana mmoja ambaye ni Mwingereza na mmoja ambaye ni Mfrance, ndo tunapanga nao, na inshallah kwa uwezo wa Mungu kutoka January tutaanza na kaunti 3 ambayo ni Nairobi, Mombasa and Kisumu. Kwa nini kaunti hizi? Manake Nairobi ni katikati,
Kisumu ni mwisho huko na Mombasa ni sehemu ya chini. Na tunapoendelea na hizi kazi, mambo ambayo tutahusia vijana ni education, youth empowerment na mambo mingi ambayo tumepitia kupitia hiyo na hao wazungu ambao ni anaitwa Alexander na huyu mwingine anaitwa David, kupitia shirika lao linalofahamika la kimataifa linaitwa Manifest Team, ambayo ndo kwa hivi sasa tuko na mkataba nao wa kunisaidia kutimiza ndoto hiyo hapa Kenya. Asante. Naam. Tuje kwako ndugu, ili tupate kusaidiana. Hii program mmekuwa mkifanya kwa muda sasa? Kutoka tuanzishe sasa, huu ni mwaka wetu wa 3. Mashallah. Mwaka wetu wa 3 unakuisha sasa. Tulisha na Mwenyezi Mungu akatujalia sasa. Wakati mwingine tulipata taabu sana, kwa sababu ulikuwa naenda kwa mtu namwambia ningependa kuanzisha kitu kama hiki cha kuongelesha vijana, labda kwa tabia, kwa mwenendo. Yeye anaona kitu cha ajabu sana, anakushangaa sana, yani anashindwa wewe hii ni nini unaniletea? Lakini sasa unafika kwa mtu, ni mtu mkubwa na heshima zake bwana, lakini kile ambacho namwambia yeye akielewi. Sasa unapata msukumo upo. Ndio sasa nao Mwenyezi Mungu akatusaidia sasa, huu ni mwaka wetu wa 3 na tunaendelea vizuri. Wale watu ambao tumedili na wao wanaendelea vizuri. Wale vijana wenzetu tunawasaidia, wanapokea ile yale maneno yetu kwa heshima, na mtu anakuwa na ule moyo, anaendelea kubadilika. Ukiangazia jana katika hotuba yake rais kule Kirinyaga katika siku ya mashujaa, unakuta kuna mambo mengi sana rais alizungumzia, na mambo hayo yanagusia sana vijana. Kuna sekta nyingi rais amesema zitaweza kusaidiwa, kama sekta ya ukulima, sekta ya majani na sekta nyingine. Mnawaambia vipi vijana kuhusu kuchukua advantage ya sekta kama hizo? Na je, vijana hupata nafasi kupata faida ya sekta kama hizo? Sisi Afrika tuko na shida moja. Afrika tumetoa na mpaka utoe chai ndio uweze kusainiwa mswada wako uende mbele. Na ujinga. Na angalia kama nchi za nje venye zinaendelea. Kama Tanzania iko mbali sana sasa. Na Kenya tumetawala na huo ujinga. Mpaka mtu achukue kitu kidogo. Mtu anaweza kuwa na idea fulani ambayo ni nzuri katika jamii na inaleta faida nyingi na italeta maendeleo mingi. Lakini kwa kuwa wewe uko pale juu, unataka kijana mwingine ambaye ni wa ndugu yako ama mtoto wako ama kijana ambaye ulimchagua wewe ili umtumie wewe ndio uweze kutumia. Kwa hivyo mimi ningependa kuhusia sana viongozi waweze kutoa hiyo akili ya kuchukua vitu vidogo, na kwa kuwa wamepewa hiyo fursa ya kuwa viongozi. Kuwa kiongozi si kitu kidogo sana, inahitaji uwe unajiamini na uwe unajituma, na pia uongozi unatoka kwa Mungu. Hivi kesho ukifa utaulizwa nini na Mungu? Kwa hivyo viongozi na wasi sana mtumie fursa hii kwa kuleta manufaa, si kujiendeleza nyinyi binafsi. Naam. Shukrani sana. Ukiangalia mada yetu tunazungumzia youth inspired without discrimination. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya youth wanakuwa discriminated against. Hebu kitu cha kwanza tungependa utueleze kuhusu how people living with disability. Mnawasaidia vipi katika mentorship yenu? People living with disability pia tujasahau nyuma. Pia katika organization niliyokuambia pia wako pale, hatujawasahau nyuma. Na lengo kuu ni kuwabadilisha vijana wote na kuwaweka vijana kuwa sawa. Maana sisi tunataka usawa na tunataka mabadiliko. Naam, mnataka usawa na mnataka mabadiliko. Lakini ukiangalizia kijana, yani boy child kwa sasa amefinywa sana. Ile kitu tunafanya boy child amefinywa sana. Mnasaidiaje boy child? Kwa sababu kila mtu amekuwa akifocus on girl child. Boy child amefinywa, hajui kwa kwenda. Jambo la kwanza, wewe ukifinywa umejipanga vipi? Kufinywa kwa hii dunia na hii Kenya lazima. Lakini wewe umejipanga vipi kufinywa huku? Ile jambo tunafanya, unachukua akili ya mtu, moyo wake na mwili, yote unaifanya ikuwe hafifu. Ikiwa yote iko
kazi, inafanya kazi, akili yake isifanye, moyo umekufa. Au moyo unafanya kazi, akili imekufa. Sasa ule mtu mpaka afinywe. Unaona Sasa sisi kazi yetu ni kuwakalisha chini, namwambia bwana, akili yako ifanye kazi, moyo ufanye kazi, na mwili ufanye kazi. Asante. Uko umesimama hivi, wewe ni mtu wima. Unaona Na jambo la kwanza, kama vile imezungumziwa na rais kule, mambo ya vijana, ningependa kuambia vijana, jambo la kwanza, tuache kujiuza bei rahisi, tuache kudharauliwa. Asante sana. Sababu jambo la kwanza, sisi tunajiuza bei rahisi kwa mavazi yetu, mtu mzima na ndevu yake mkubwa kuliko hii yangu, anaamka kumba yake. Hivi utapata wapi mtu mzima kabisa? Hapo ndio ningependa tulizungumzie kwa makini sana. Jambo la watoto siku hizi wamekuwa hawaheshimu wazazi wao. Shida iko wapi? Sasa jambo la kwanza, sasa mimi nataka wazazi watulee vizuri, kwa sababu iwezekani kabisa wewe ni baba mzima, mama mzima kabisa na una watoto wakubwa kama sisi. Ndio. Na yeye ana manage kuingia nyumbani mwako na zile nguo ambazo zimekatakata zinaonyeshana mapaja. Asante. Maisha gani? Wewe unaingia klabu swimming na watoto wako. Wewe ni baba, ni sawa sawa. Tumbo iko hapa, manyoya imejaa kwa kifua. Wewe ni mama, umezaa watoto. Watakubeba vipi? Heshima yako katikati yako na hao watoto itakuwa wapi? Asante. Kwa hivyo kitu unachosema ni kwa hizi shida ambazo kama tunaziona kwa sasa ni kana kwamba wazee wenyewe, wazazi wenyewe pia wameteleza mahali, wamechangia kidogo kabisa. Unaona Na ndio maana tukakuwa pembe, vichwa viko vimejaa maji. Ndio. Mimi nakuja na mira yangu nyumbani, nyumba si ya kwangu. Ndio. Hii ni mama yangu, baba yangu alinizalia hapa. Hakuna cha kwangu hapo. Nakula mira mbele yao. Ati sijui nakula raha peke yao. Ikiwa ni msichana anakuja na miniskirt na boyfriend. Tangu lini baba akaona mapaja ya mtoto wake? Mpaka baba anakulia nje, hawezi ingia sitting room ati kwa sababu wewe umevaa miniskirt. Umekaa kwenye kitu umenua miguu juu. Baba anaogopa kumwambia mama, mwambie huyu msichana wako akae vizuri bwana. Anaogopa kuulizwa, umeona wapi? Ni nini unatafuta unaona? Umetafuta nini uone ni nini unatafuta? Naam. Unaona? Sasa mpaka wazazi waangalie mavazi yetu vizuri. Na sisi vijana tuache kutenda kusema tunaonewa. Unaonewa na nani? Naam. Mtazamaji, nafikiri hapa kuna mambo yanajitokeza. Jambo la kwanza tunaliona linatokea kwa ndugu yangu Peter Mwema ni kwa kuwa maadili yamepotea katika nyumba zetu. Unajua tulikuwa na utamaduni day tarehe 10. Jana ukiangalia picha za kule Kirinyaga unaona raha. Unakuta kila mtu aliyovaa ile African attire. Nikaona mpaka baadhi ya vijana wa Kiislamu wamevaa makanzu. Yaani unafurahi, unajua picha nyingi pale ilikuwa si za watu uchi. Ilikuwa ni watu wamevaa nguo za heshima sana. Na nafikiri huo ndio utamaduni wa Kiafrika. Hebu tuelezeni nyinyi wawili. Huu utamaduni wa Kiafrika umepotelea wapi? Kwa sababu katika mentorship lazima umfanye mtu akubali identity yake kwanza, ajikubali kama ulivyosema, akili, mwili na moyo. Na moyo ziwe ziko sawa. Lakini ukiona mtu anaanza kuvaa nguo tupu, zamani kwa wenye kuvaa nguo tupu nani? Wenda wazimu ama watumwa. Leo inakuwa mtu anavaa nguo tupu. Sasa tulipotelea wapi sisi Afrika? Sasa shida, jambo la kwanza tumeenda chini kwa sababu ya kudekezwa sana. Wazazi wetu wanatutekeza. Yaani mimi nasimama na babangu kumwambia bwana, ni generation mpya hii baba, na wewe vipi bwana? Yaani una maneno matamu ya kumzungumzia babako mpaka anaingia pini. Unatongozwa na mtoto wako msichana na wa kijana. Anakutongoza kimaneno na wewe ni baba mpaka unakubali. Mwambie baba, sasa kwani kuvaa miniskirt ni vibaya baba, na kila mtu anavaa siku hizi. Wewe ni mwanzo unasema hala, na ni kweli kwa sababu nimetoka town hivi yote nimeona kila mtu anavaa miniskirt. Unalegeza kamba. Sasa hakuna siku moja hiyo bomba itatoka professor, principal wa shule, daktari mkubwa, president, governor, wewe ukiwa wapo kwa unavaliwa miniskirt hapo nyumbani. Unakunywa pombe mbele ya mtoto wako ambaye umezaa. Unajitafutia laana kabisa. Na unapoteza watoto wako. Unapoteza watoto. Sasa kizazi chako kinakuwa kinaitwa nani? Ndugu Faride, Abubakar Faride, maadili katika jamii kama alivyosema ndugu yamepotea. Maadili, unaenda misikiti mingi unakuta wazee ndio wanaswali. Vijana hapa kuna misikiti kadhaa huwezi pata vijana. Hawako. Mnajaribu kuwasaidia vipi vijana kama hawa kujua lengo lao ni duniani, kurudi katika njia ya Allah na kurudi katika kutengeza jamii? Kama alivyosema huyu bwana, ikiwa nyumba inaruhusiwa mtu afanye atakalo, hakutapatikana daktari, profesa, engineer, itakuwa watu wanatushaghala baghala. Nanyi mnasaidia vipi pande ya mambo ya dini, kurejesha kwenye maadili ya kidini, maadili ya Kiafrika?
Sababu katika mila ya Kiafrika hakuna kutembea uchi. Hivi sasa binadamu wengi wanakimbilia muda. Kila mtu yuko mbioni kutafuta riziki. Ni sawa, haujakatazwa kutafuta riziki, lakini ule muda pia upangie. Kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kula, na pia usimsahau Mungu, weka wakati wa Mungu. Lakini sasa sisi Waafrika, ninavyokuambia, Waafrika tunatumiwa, tuseme, kwa kuingia mambo na hii mambo ya mitandao, mambo ya simu. Mzazi unapomnunulia kijana wako simu, haujui muda wote unamuona yuko hapa ana chati, haujui anaongea na nani. Muda wote anaangalia kwa TV, hizi smart TV, haujui anaangalia nini. Kwa hivyo wazazi, ningependa kuwahusia, unapomnunulia mwanao chombo kama hiki cha kisasa, simu, unapomnunulia game, angalia ni kitu gani kiko pale. Manake hii inaweza kukutengeneza na pia inaweza kukuharibu. Kwa hivyo mzazi, unataka mtoto wako atengenezeke au aharibike, ni wewe mwenyewe unafaa kuchukua jukumu hili kwa kuangalia mtoto wako anafanya nini kila wakati, na unamkabidhi, na anapopotea unamrekebisha katika njia sawa. Na kazi ambayo sisi tunaifanya kuwarekebisha vijana, tunaenda katika vitongoji na vijiji, katika kila shule, baada ya shule, na pia watu binafsi pia wanapotuona tunaendelea na swala hili mtaani, pia wao wanaingiwa na ule moyo wa kutaka kutufikia sisi, na kama mtu shida yake ni kubwa zaidi, tunamhusia kwamba atufikie sisi kwa siri. Mashallah. Shukrani sana mpendwa mtazamaji, tumekuwa na vijana wawili tukizungumzia youth inspiration without discrimination, na tumekuwa na ndugu Abubakar Farid na vile vile Peter Mwema, na tunaenda katika mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko tunakuja hapa sasa kuchukua simu zako ili tupate maoni yako, kuona vipi tusaidia to inspire youth without any discrimination. Usibanduke kwa sababu tukirudi ndio wakati wako. Asante. Watazamaji wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibu sana baada ya mapumziko mafupi katika show yetu Nasaha kwa Umma, ambapo mpendwa mtazamaji, leo mada yetu ni youth inspiration without discrimination, na tuko na wageni wetu mashuhuri hapa, ndugu Abubakar Farid kutoka Kitui na Peter Mwema, wote wawili kutoka Kitui. Karibuni sana watu wa Kitui. Najua kule ni kwa mama yetu Ngilu. Tulimwona pale katika kufungua msikiti wa Kitui alipokuja pale, na tukaweza kusalimiana naye. Sasa tunakuja kwa tunampenda pia. Bila shaka. Swali la kama tunataka kujiuliza ni kuhusu hili swali la uhusiano wa watoto na wazazi wao. Hili jambo limesumbua watu wengi. Na mpendwa mtazamaji, tutakukumbusha kwa kuwa lao unataka kutupigia simu, tupigie simu zetu hapa Al-Huda TV ili tupate kuwasiliana, na tutakukumbusha tu tuko live katika mitandao ya Facebook ya Al-Huda TV, Twitter Al-Huda TV, na vile vile unaweza kupata katika Facebook ya Hassan Omari. Kwa hivyo mtazamaji, ukitaka kutupata unatupata katika Facebook pia ya Hassan Omari. Tunataka tujue mambo ya parenting, uhusiano wa wazazi na watoto wao, kwa sababu hili limeharibu sana manyumba, limeharibu mitaa, limeharibu community zetu. Kwa ushirikiano wa mtoto na mzazi ama watoto na wazazi, jambo la kwanza wakati kama huu ni kuzoeana. Wazazi na watoto wamezoeana. Mzazi amesahau kana kwamba anapaswa kuwa na principles zake kama mzazi na aweke gap na mtoto. Kwa sababu siku hizi unaweza sikia mzazi yako bathroom anaoga, anamwambia mwanae, kwenye chumba changu mtolee nguo za kuvaa. Anaenda namtolea mpaka nguo za ndani za mzazi wake, anamletea za kufaa. Yakana kwamba mzazi amesahau kana kwamba mtoto apasi kuona uchi wake. Kabisa. Amesahau. Kimemtoka kwenye akili.
Sasa yale mazoano yanaanza kuingiana. Unaona? Mzazi akivaa miniskirt na vijana kwa nyumba, sasa wale watoto wanaona mapaji ya mama yake. Na sisi wenyewe tuna tabia kule nje, ukiona kisichana kinavaa miniskirt unasema kana mapaji mazuri. Sasa ile akili kule unaileta kwa nyumba, unaanza kuona mapaji ya mama yako mzazi, unaanza kupata ile tamaa. Ni kweli wewe ukamfikia, lakini yao mawazo yako hapo. Sasa unaanza kuona mama yangu ni kama ule msichana mwingine. Makosa sana. Sisi vijana siku hizi tumezoea mambo ya ngono. Sisi tukiwa tuko wachanga bado. Sasa ule msichana kule nje tumezoeana naye mambo ya ngono, ambapo mnapata wengine hata tuingiliana na mama wakubwa kule nje. Sasa wengine tumezoea. Ukirudi nyumbani unamwona mamako ni kama yule mwanamke, sababu yule alikuwa na watoto wawili. Ndio. Uliana naye akiwa na watoto wawili, ni mama mzima. Ukija hapa mama yako ana watoto wawili, kwa hiyo mko wawili. Sasa unasema mamako akikutuma unasema sasa umejawa na ile kile kichwa kingumu. Unamwona ni kama mwanamke yule kama yule mwingine. Unajua ndugu Peter Mwema anazungumzia reality. Ndio reality ya maisha. Inasikitisha, lakini ndio reality ya maisha ya vijana wa leo, wasichana wa leo. Hebu toa nasaha fulani kwa hao vijana ambao kwamba wamejiingiza katika masala ya uchafu. Yaani hawajui kazi nyingine, kazi yao ni uchafu. Na haya yameonekana watoto wakichukuliwa kwenda kupelekwa kwenye majumba fulani, wanafanyiwa uchafu, na kuna watu wanafanya kazi hizi. Unatoa nasaha gani kwa vijana ambao kazi yao ni hii? Na wamama ambao kwamba nao pia wanatumia vijana wadogo kazi hii, unawapa nasaha gani? Kwanza, kama wewe kijana ama kama wewe msichana ama wewe mvulana, unafaa kuwa na principles zako. Usikuwe rahisi kama vile ndugu yangu anavyosema. Sisi vijana wa sasa tunajichukulia rahisi. Unapoona umepewa 2,000, 3,000, shilingi 200 na mwanamke uje ulale naye, unaona ni kitu cha urahisi, unaenda unafanya jambo hilo. Kwa hivyo vijana, jiwekee wewe mwenyewe principles zako, rules zako na regulations zako. Kwa kuwa mimi nafuata mkondo huu na hakuna mtu yeyote ambaye atanitoa katika njia hii. Mimi njia yangu ni hii. Mtu yeyote ambaye anataka kukutoa katika njia hiyo usikubali kabisa. Maanake watu wengi hawakutakii mazuri, na mtu anapoona unaendelea atachukua fursa ndogo tu hivyo kuharibu. Naam. Jana rais alipofungua nchi ilikuwa ni furaha kila mahali. Unajua Wakenya ni watu fani. Wengine walikuwa wanasema alikuwa hana haja ya kufungua. Unajua Wakenya. Mwingine anasema sasa akifungua na akifunga kuna tofauti gani kwangu, mimi nishazoea sasa. Lakini la muhimu ni kwa kuwa jana wengi wa watu walianza ulevi. Jana. Na hata katika media nyingi ilionyeshwa. Na baadhi ya watu walifanya mambo kama haya ni wazazi walikuwa wametoka na watoto wao kwenda out. Rais alipotangaza kwa kuwa sasa hakuna curfew tena, basi wakaingia wote kufanya starehe. Ikiwa ni kuna baadhi ya baba ananunua miraa anaweka katikati, sasa wanakula na watoto na mama, kila mtu anakula pamoja. Wengine wanasema weka kanywaji hapo, wanakunywa familia nzima. Mnampatia nasaha gani mzazi kama huyu ambaye kwamba anaruhusu yeye, mkewe na watoto wake kukaa meza moja kutumia mihadarati ama ulevi? Unajua watu wanyimi. Hatuwakatazi kufanya ya mambo. Starehe zao, pesa ni za kwao. Labda umejaa kwao ni sawa sawa. Tuwanyimi. Lakini tuwaambie kana kwamba siku yaja. Siku yaja utalia machozi ukisema I wish ningezaa mkate nile kuliko kuzaa jambo kitu kama hili. Kwa sababu itakuwa machungu sana mtu akishika vimbo akutandike wewe, ama akishamaliza kulewa achukue chupa hicho wewe ambao ulimpatia pesa kupiga nayo mpaka uende hospitali na hizo pesa zako hizo. Atuamini ni sawa, wazazi wetu ni sawa, tunawaheshimu sisi, hatuna la kusema. Lakini tunawaambia tu kesho yaja, lakini jichunge inakuja vipi? Kweli. Kwa sababu hawezi kaa meza moja na watoto msherekee pombe, mimi msherekee pombe mle mraa useme ati ni maisha, kesho yako utadukana na za kujiongelelea. Siku itakuja siku hizi yamejaa ya kisukari, presha, utasema mwili sasa mwili wangu umedhoofika bana, miguu yangu imedhoofika siwezi nikatembea. Unakaa chumbani pale, na si makosa yako, ni magonjwa yamejaa kila pale kwa sababu vyakula ambavyo unavyokula. Utamwambia kijana nitoe pale nje niote jua bwana, alafu mniregeshe baadaye. Na kuambia utatolewa hapo nje, utaenda kuota jua. Atashikajia aende zake kula miraa kule ama akasherehekea. Utaketi hapo kutoka asubuhi, jua saa 7, saa 9, saa 8, saa 10, baridi ingie, wa magamate tu
wa kukuokoa nani? Si ulimfundisha hivyo? Ulimfundisha kwa kwamba mimi sasa hii ndio maisha. Ndio. Utakuwa unaweza kumtukana kwa kumlaani. Ukimlaani leo ananunua gari nyingine mpya. Ukimlaani ananunua nyingine kubwa zaidi ya ile. Sasa unapata ile laana hizi pata ile mtoto kwa sababu wewe ndio ulimfundisha vipi? Ndio. Wewe ndio ulimfundisha. Kwa sababu ile laana upata mtu maadamu ulimfundisha maadili mema akienda kinyume. Kwa kisa kama wewe mwenyewe kumwafundisha inakuwa makosa ni yale. Ndugu Farid, turudi katika mambo ya biochild. Unajua kila mtu anakuwa akizungumzia girl child. Ndio leo unakuta kila mahali ofisini hospitali yamejaa. Kila almuradi ukitembea Nairobi ukidrive wanawake wanapeleka magari, vijana wako wapi? Vijana wengi tumejisahau. Na kijana unapojisahau, vijana wengi sasa hawapendi kujaribu. Mtu anapojaribu mara moja anaona ni vigumu, ni ngumu, hataki kujaribu tena. Kwa hivyo kijana, nakuhusia leo, mzazi nakuhusia leo, kijana wako anapofanya kitu unaona anajaribu, anaporudi nyuma mtie moyo. Haujui ni nini anapitia. Kweli kuna stress, manake dunia sasa vijana wanajihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Dunia sasa vijana wanajihusisha na mambo ya kutafuta pesa. Akili yao imejaa pesa. Na anapokosa kitu kile ambacho akili yake inamtuma, anajihusisha na mambo mengine. Ni either yeye aingie katika ujambazi, wizi, ama ajiingie katika madawa ya kulevya ili kujisaulisha na mambo yale ambayo yanamsumbua akili. Kwa hivyo kijana, unapoweka kitu katika akili yako ambacho ni kizuri na ni dream ambayo unataka kuitimiza, ningependa kuhusia kwamba focus on that dream. Unapoona kwamba kuna shida, kuna wazungumzaji wako, muendea mwalimu wako, endea mzazi wako, mwambie mzazi, mimi kuna jambo fulani na fulani nafanya. Lakini vijana wengi wanapoona kitu kinamwendea kwa ugumu, hawataki kujituma tena. Wanakufa moyo, wanasema mimi bana, watu hawanipendi. Ni wewe mwenyewe hujipendi, manake wewe ukijituma ni faida yako wewe mwenyewe, na ukitimiza malengo ni yako wewe mwenyewe. Manake gari utanunua, utapeleka mwenyewe, bibi ambaye utamuoa atavaa vizuri, watoto wako pia watakuwa ni faida yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo vijana, jitumeni na mujipe moyo, kwa kuwa ni nyinyi wenyewe ambao mambo yale, faida zile zote zitakuwa zenyu nyinyi, si zangu binafsi, wala si za mamako, wala za mzazi wako. Nikiongeza kidogo, kwa hiyo nafikiri vijana pia tumekuwa wazembe sana kwa akili yetu kufikiria. Tuna uzembe mwingi sana. Ni sawa, lakini unapata saa zingine, mimi siwaingilii vijana, lakini lazima upige ndipo. Wewe kijana wenzao, mimi sasa kwa yote. Tumepungukiwa kidogo na akili, na kama si kupungukiwa, tumekuwa na uzoefu sana wa kufikiri kesho ipo na kesho iko, ambapo kesho haiko, kwa sababu hujui kesho naamka vipi. So unapata kazi, ukipata kazi unalipwa 20,000, 30,000, 10,000, 15,000 kulingana na kazi yako. Wapi na kazi gani? Sasa ile kupata wewe msichana ndio huyo, kwa sababu kiuno chake, kifua, wewe sasa akili yako iko pale. Hata ufikirika na kwamba kesho unapaswa kwenda kufungua kazi. Ile 20,000 umelipwa zote na mtanganyano na ule msichana, unampeleka out, zinaenda zinakuishia pale. Hujanunua simiti ya kujenga hata moja, hujanunulia hata nguo, hujafanya hata nini. Sasa ile pesa imeenda, sasa kurudi nyumbani umepagaa, hauna chochote, hauna chakula. Sasa unaanza kushtuka, unaenda kumwambia mamako, unaenda kumwambia rafiki, nifanyie, mpaka lini? Yule msichana atakushinda akili, sababu ana vijana kama 10 ama 5. Kila kijana ambaye anamtolea 10,000 amewapanga hivi, na wewe na ushenzi wako na kutojua, haujajua kama umepangwa. Sasa kesho yake sema enda kununua gari. Kweli. Utamuuliza nini kwa gari yake? Kweli. Utamwambia nibebe? Utapata na stress mpaka utaenda kujianga. Kweli. Utajitia kitanzi mwenyewe. Sasa kazi kule umefutwa, kwa sababu hiyo siku ulidanganyana ukasema leo niko mgonjwa bana, na si mgonjwa. Umekwenda Mombasa kulala kwa sababu ndivyo 20,000. Sasa sisi tumepungua kidogo. Mimi ningependa kuambia vijana, wewe kuwa mchoyo na mali yako bana. Kwani kuna nini na ni pesa yako? Jipange kwanza. Ukipewa jipange, jipange kwanza. Visichana tuache kwanza. Nataraji ujumbe kama anaupata kwako Bwana Peter Mwema kwa vijana ni kuambia yale mali yao, mtu akiweza kupata mali asave kabisa, weka kwenye akiba. Zuia ile mali yako. Na nasikia wazee akisema
akiba iwezi, na mwanaume ni kujenga, na mwanaume ni kujituma, kama vile Kujenga amesema. Na usipokuwa na hiyo spirit ya kujituma, angalia kama uko nje barabarani, unapata mama ndiye anatengeneza juice, ila hali hiyo ni kazi ya kijana kufanya upesi kutengeneza juice pale nje. Kumpata kijana ambaye anauza juice siku hizi ni ngumu. Kumpata kijana ambaye anakatakata mboga, kujituma bwana, mboga ina pesa, kujituma hiyo huwezi mpata kabisa. Wako wapi? Lakini unapata trosa imeandikwa Tetema, mapaja imekatakata mapaja, na mwaisha babako mapaja, wewe unajua ni mambo masemaji hii shida kwa kwamba wanazungumza vijana wawili, la unauliza Aswa University ndio wakwambia lia machozi. Waacha hata watu wengine, kwa sababu unakuta katika vyuo vikuu hiyo ndio mtindo. Unakuta msichana anatoka kule, ametoka vizuri, kama ni Lamu, kama ni Malindi, kama ni Garissa. Vijana wanatoka wazuri, kina Abdi, kina nani. Baada ya semester moja ujui kijana nani kwenye darasa, ujui msichana nani. Ndugu Farid, tuelekea hapo na vijana. Vijana wengi wanapenda kuiga. Unapoona mtindo fulani umetokea ambao si wa hapa nchini, ni wa nje, utataka kusema mimi nataka kuwa kama yule, ambapo haujui yule amefanya nini ndio afikie pale. Kwa hivyo vijana wengi wanaiga waimbaji kutoka pande za Amerika, UK, za wazungu huko. Kwa hivyo vijana wengi unapoiga, hatukukatazi kuiga, lakini ni kitu gani unachoiga? Kina madhara ama kina faida? Mambo mengi ambayo wanaiga yana madhara. Unaona kijana amenyoa mitindo, amekatakata huku chini, ameweka maalama sijui nini. Kijana yule anapoenda kesho kazini katika interview, atakubaliwa kweli? Hawezi. Kijana yule amezoea kuvaa jeans ambazo zimekatwa. Kesho ameitwa interview ghafla, anaenda katika interview, atakubali? Kwa hivyo kijana, kama unajua nini unakitafuta katika hii dunia, jiweke katika maadili ambayo yatakufikisha wewe katika malengo yako. Na kukufikisha wewe katika malengo yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndo driver wa maisha yako. Na kwa hivyo jipeleke katika mwendo ambao unajua utakufikisha katika malengo yako. Usiigeige tu. Tuje katika masuala mawili muhimu sana. Swali la kwanza ni kuhusu mtindo wa vijana, na hasa huu mwezi huu wa umeanza wa Oktoba, ndio nimeona vijana wengi sana wanajisuka nywele. Katika ajabu, hata vyuo vikuu vijana wengi wamejisuka nywele kama wanawake. Wacha rasta, tuache mambo ya rasta, kujisuka nywele kama wanawake. Jamani, mnatoa nasaha gani kwa vijana kama hawa? La pili, tattoo. Hizi tattoo, unajua vijana sijui nini kinawapata. Unakuta mtu anajipiga tattoo hapa kwenye shavu, anajipiga tattoo hapa kwenye. Sasa unajua ile tattoo ikiwa hapa maisha itaonekana. Na hapa mnawapatia nasaha gani vijana kama hawa? Wanasema hakuna kazi, lakini ukishajipiga tattoo nani atakuandika kazi? Hebu jamani, tuzungumzeni mambo haya, tupate kusaidia vijana wenzako pale mtaani, kwa sababu you are trying to inspire them without discrimination. Unajua nini? Msichana mwenye kipini kwenye ulimi, kijana mwenye kipini kwenye pua, anatoka kwa nyumba ya mtu, nyumba ambayo ndio na mzazi. Wewe mzazi, mume wako, mke wako alikupata na kipini, alikupata ukivaa vile ambavyo upo. Wewe mke ambaye una watoto, kwa sababu tunatoka kwa nyumba za wazazi sisi. Hakuna mtu ambaye anatoka msituni, sidanganya. Watoto kutoka kwenye nyumba ya mtu, tunatoka nyumbani kwa mtu. Mume wako ulimpata akivaa hizo nguo mpya mararu, ni nguo mpya mararu, sababu ni nguo mpya lakini imeraruliwa. Sasa unaona? Naona sungio vijana wananunua mpya kabisa, alafu kando wenyewe kusongwa kichwani kijana. Jiulize swali mzazi, wakati unampatia na hii ruhusa, mzazi ana haki ya kusema takataka kama hizi taki hapa kabisa katika nyumba yangu. Hii nyumba ni ya kwangu bwana. Nikikupata umesonga nywele na wewe ni kijana wangu, utafuta kwa kwenda. Hiyo sauti wazazi wamesahau nayo. Imepotelea wapi? Wamesahau nayo. Kwa nini wazazi wanaogopa kijana sana afanye kazi, lakini ndiye ananunua breakfast kwa hiyo nyumba? Anatoa pesa wapi?
Wewe mzazi unakula mwili wa msichana wako. Na hujui. Kwa sababu anaenda kujiuza, anapata pesa wapi? Afanye kazi, anakuambia anatafuta kibarua, na kila siku mchele, kila siku mkate, maziwa. Wewe mzazi unakunywa wewe. Ukiwa umeketi vizuri sana, umekelea miguu kwenye meza. Jiulize swali. Kisha tuletee watoto kama hawa, tuambie vile maisha hapa nje ni magumu na ni vile ni kubaya. Na tatu zao na mambo yao na vipini na nini, walete hapa tuwaeleze, tuambie mambo vile yalivyo. Akae nazo, baadaye ni ya kwake. Bila malipote. Ndugu Abubakar Farida, unajua ndugu Peter Mwema anazungumza mambo kama yako, na haya mambo yanasikitisha. Yeye anasema kwa kuwa mzazi anakula chakula cha binti yake ambaye hana kazi na anafurahi. Kuna pia baadhi ya wanaume, vijana wenzetu, wako pale nyumbani hawaendagi kazini. Kijana haendagi kazini na mke wake pia haendi kazini. Lakini kijana anakula chakula kila siku pale nyumbani na anaoga na nyumba inalipwa. Na anajua wazi mke wake haendi kazini mahali. Unampa nafasi gani huyo kijana? Sababu kuna wengine hata hawajafikiria hivyo, mwambia wewe. Yeye anakula tu ajibu yake anatoa wapi pesa, lakini anataka ale tu yeye. Kwanza ningependa kusema kitu kimoja. Hakuna mafanikio ambayo yanakuja kwa urahisi. Lazima ujitume, lazima ujinyime. Na kujituma ni kutumia muda wako vizuri. Katika ule muda kuna time ya kulala, kuna time ya kula na kuna time ya kufanya kazi. Umejipanga vipi? Kwa hivyo vijana wengi sasa hivi wameingililia mambo ya online betting. Wengine wameingililia mambo ya hizi kazi za kuibia watu, tuseme za wash. Mambo ya money laundering. Yaani unapata pesa kwa njia ya urahisi. Ndio ni kwa njia ya urahisi, lakini kesho yake itakuwa vipi? Umemwibia mtu, au jui mtu yule ametoa jasho gani kupata pesa zile. Umefanya online it is addictive. Na mpira hautabiriki. Leo utakula, kesho utapoteza pesa nyingi zaidi. Nakumbuka kuna online business ilikuwa imetokea juzi, sijui alikuwa sawa, sijui ati unalipa battery, mtu anacharge battery, na watu wengi walipoteza pesa. Sababu nilikuwa tumeenda Malindi na tukakutana vijana kama 50 walikuwa wamekaa tuna debate, tukawaeleza mambo yetu. Wakaanza kusema fulani amepata milioni 1 juzi, fulani amepata 100,000. Baada ya muda na kuambia watu wamepoteza zaidi ya 100 million Kenya. Unampatia nasaha gani yule kijana ambaye anataka kurukilia maisha, anataka kuwa tajiri bila kufanya kazi? Na ndio wengi katika nchi yetu ya Kenya. Mimi ningependa kumwambia kijana, hakuna kitu kinakuja kwa njia rahisi. Lazima ujitume. Na unapojituma, Mungu pia ataweka mkono wake pale. Na utafanikiwa. Lakini unapokaa bure, unataka kupata pesa kwa njia rahisi, lazima ujihusishe katika mambo ya kuuza dawa za kulevya, ambavyo hivi sasa ninavyoona hapa mjini Nairobi, vijana wanafanya biashara hiyo. Wengi pia wanauza madawa za kulevya, wanauza miraa nini, kwa kuwa wanataka nini? Wanataka mali kwa kupitia rais. Na mali haiji hivyo, lazima wewe ujitume kama nilivyosema hapo awali. Na kujituma kwako ni wewe ushike jembe, tuseme mfano, ulime ndio upate shilingi. Lakini utapokuwa na ile hapa hivi, mimi sina pesa, nataka pesa, wazo la wewe kuamuzi litaingilia pale. Tuna dakika chache sana, kama dakika 5 peke yake. Tunataka tumsaidie kijana ambaye amekaa nyumbani na hajui aanzie wapi maisha. Hajui, yeye hana kazi, yeye anasemaga hakuna kazi. Aanzie wapi? Saa hizi tutaka umpe na saa ambaye ataanzia saa hizi kujitumikia, kujipanga. Jambo la kwanza ajiulize swali. Ana mipango gani? Unajua tu wabembelezi. Ana mpango gani? Yeye mwenyewe kibinafsi akisimama hivi ajisikie. Unajua mtu kimtuna hivi atajihisi ajisikie. Ndani yake ana mpango gani? Jambo la kwanza amepanga nini? Anataka nini? Kwa sababu huwezi amka tu hivi ukasema una kazi na unataka kazi. Utapewa na nani? Umejipanga vipi? Unataka nini? Unaona Sasa ukishajiuliza maswali, tunamjibu sasa uko nyumbani. Ndio. Unataka nini? Una nini? Unaona? Sasa amka sasa, baada ya kujisikia vile unajisikia, baada ya kujihisi, amka sasa
nenda katafuta kazi. Una makaratasi ya kazi, unaongoja nini? Si ukatafuta kazi. Una makaratasi ya kazi, sawa, amka basi, siende uangalie ile kazi ambayo unaweza. Usafi hotelini, pale kumsaidia labda mjomba wako labda pale anaduka, mjomba bwana nifanyie mpango hapa tuanze bwana. Hakuna mtu ambaye anaweza kukunyima kazi kama wewe mwenyewe unajua moyo wako kabisa unataka kufanya kazi. Unaona? Ndio tulisema akili na moyo na mwili zote ziunganishe pamoja ziko kitu kimoja. Kimoja kisio kinafanya kazi kingine hakiko. So wakati umechanganyisha vitu zote, moyo na akili na mwili itakuwa ni rahisi kwake. Brother Farid, huyu Peter Mwema anafanya kazi kama kazi rahisi sana. Unajua kuna watu wafanyi kazi bwana. Kuna watu wamelala miaka 5 yeye anaamka. Sasa hivi ameamka kuangalia na saa wanaipenda. Ikisha na saa atarudi kulala mpaka kesho. Kuna watu na hiyo. Kuna sehemu yake ya motivation. Amke vipi jamani? Mtu amke vipi? Ndio tunasema combine hizi vitu zote. Kuna moja imekufa katika hizi 3, kuna moja iko kazi. Kama akili ipo ya kujua kana kwamba sina kazi. Basi wewe umezembea kana kwamba acha niamke niende. Unajua kuna wengine ni matajiri kabisa, mtoto labda wa tajiri amepewa kazi mahali na haendagi kazini, inafika mahali mpaka kama ni kusign signature anapelekewa nyumbani ndio asign. Wajua sasa yani mtu shida yake iko wapi tumsaidie jamani? Wajua huyu ni mtu wa tajiri na labda ameamua. Sasa kwamba hii mali ni ya babangu, tuliketi chini na babangu akaniambia ndakuachia. Anakuwa maskini. Unaona? Ukisopafanya kafa leo atakuwa maskini huyo mtu. Ndio tunamwambia sasa weka akili ujue hii mali si ya kwako. Ndio. Kabisa kwa sababu hatutaki tukufiche tukwambie ni yenu na nani. Hatutaki bwana. Ni babako. Ni baba yako. Wewe hauna chochote hapo nyumbani. Tafuta yako amka, katafuta kaploti kamoja ujue haka kameandikwa na jina langu. Hizi ni za kwa baba yako hizi. Asante. Ndugu Abubakar Farid na ndugu Peter Mwema, tungeomba sasa mtoe nasaha yenu kwa sababu time inatupungia mkono. Nasaha tu kwa siku ya leo kwa yule kijana ambaye kwamba mnampatia nasaha. Toa nasaha yako. Mimi sana ninapokuwa katika mikutano ya kuhusia vijana nawaambia mambo matatu. Wewe kijana unafaa, jambo la kwanza ujitambue. Wewe ni nani? Kitu cha pili unaamua unataka nini katika maisha. Maana kila mtu ana dream. Na a man without a dream Biblia inasema should perish. Apotee kabisa, maana hana maana katika dunia. Kwa hivyo everyone must have dream. Na jambo la tatu unapokuwa na hiyo dream yako fanya. Jitambue, amua, fanya. Asante. Zingatia haya mambo matatu kijana na utafaulu. Shukrani. Mimi ningependa kuambia vijana wenzangu tunaona hapa hivi tumepitia mengi. Na hii ni kitu tulianzisha. Kwa hivyo ningependa kuambia vijana wenzangu yule ambaye akona program, yule ambaye akona jambo anasikia labda moyo wako unamwambia fanya hii ni nzuri labda kusaidia, aje tumpatie platform, tunampatia platform bure ya youth mentorship program, aje tumpatie platform aende afanye kazi nayo. Jambo la pili atapata vipi? Ndio tupate kwanza show siku leo. Atapata vipi? Namba ya simu iko. Ndio. Namba ya simu labda ukinipatia nafasi tu hapo. Utapata nafasi sana kusaidia vijana. Sasa kwa wale ambao mtu anataka kitu kama utampata namba ya simu saizi hapa. Alafu ajue kana kwamba kuna kicheko jambo la kwanza. Usifikiri kazi rahisi. Kuna kicheko, kuna ukataliwa na watu wa nyumbani, wazazi wako watakutupa. Ile siku utaanza kazi yako mwenyewe ama uanze kitu ambayo inakuletea faida, watu watakutupa. Wa kwenu, mango wako, aunti, ndugu zako watakutupa sana. Sasa unampa nasaha gani mtu ambaye anataka kuanza maisha na anaongoja atapata rejection? Afanyeje akipata rejection? Ujitume kabisa, enda kwanza penya, fika pahali, watakuja baadaye waweze wakakutupa. Baadaye watakuja waendi. Wakiona unamea ndio wataanza kuchukia. Lakini ukipaa ufikie pahali watakuja tu. Usiwachukie pia. Shukrani sana kwa mtazamaji. Naona nasaha ambazo kwamba tumepata kwa ndugu zetu wawili. Kwanza Abubakar anakuambia jitambue, kuwa na dream alafu ufanye dream yako. Ndugu anakuambia ukianza maisha mara nyingine kuna watu kupinga, lakini ukipingwa usikubali kurudi nyuma, endelea mbele. Mpendwa mtazamaji, bila shaka imekuwa ni show mzuri sana na bila shaka Mwenyezi Mungu akubarikie, na kama wewe kijana anza kujituma bila kurudi nyuma, na Mwenyezi Mungu akikujalia tutaweza kuleta tena ndugu zetu wawili wapate kuzungumzia tena vipi watatusaidia, lakini la muhimu ni kila ajitume, kila mmoja afanye kazi. Kutoka kwetu hapa mtazamaji tunarudi kukuaga. Tunakukumbusha tu kwa kuwa na saa kuomba na kujulia kila Jumatatu hadi Alhamisi saa 6 hadi
Adhuhuri, na kuwa na siku njema. Jitume kijana, na usikose kutazama Al-Huda TV sababu kuna mengi yanakuja. Mungu akubariki. Kutoka kwetu, kwa heri sana.